Mimi nataka vile vile munisaidie jambo la tatu. Kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme, okay, unajua mimi, utoe hii, ama ufanye hile, ama ufanye hivi, ndio upate hii, ama ndio upate hile. Please. Naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu. Naomba bwana chief, assistant chiefs. Munisaidie muwe ni macho yangu. Mukiona mtu anauliza mwingine pesa. Please. I will, ikishindikana, tafuta namba yangu nitumie. Kwa sababu, hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, naomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na naomba via vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupasi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Jameni nawauliza viongozi. Sijui kama tutasaidiana hapo. Kabisa. Tusikubali, tuhakikishe ya kwamba deserving cases wanakuwa katika hii mpango. Tuhakikishe ya kwamba it is spread out as much as is possible to all the villages and all the families living in the villages. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwa sababu this is a very important program. Vijana wa kwanza 20,000 wataanza kazi tarehe 1 mwezi ujao. Alafu tutapima vile itakavyoenda. Tutakuwa tunaongeza, you know, tukisonga, tunaongeza vijana wengine, tukisonga. Na mpango ikiwa being implemented as we correct some of the challenges that we face. Na tutaanza na Nairobi. Baada ya mwezi mmoja, tutaenda kwa zile cities zingine za Kenya. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, ndio cities zetu ambazo zimetangazwa rasmi. Baada ya hapo, tutaenda katika all the counties. Tukilenga mambo ya yale yote nimeyasema hapa. Mambo ya mazingira, kupanda miti, kutengeneza barabara, kutengeneza housing, kutengeneza biashara ya mambo ya solid waste na kuhamazisha wananchi wetu wote wa Kenya. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja? Very good. So, ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe. Ndio musisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu, directly. Sindio? Haijapitia barabara ingine. Kwa sababu mwingine anaweza akatistoto. Akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna hii.